I for one year to my back is like in a manner. The hammer that way you can now have. But I get to more than a half. Well, now, open it to your manners. Even if you can't have faith, just have it to faith. Even if you come down a couple of half, it depends on what assaults. Then there's a two of our people. That's the one you get a shoe. The one at the beer will go. Bila kupata kiapo. Na today nikitaka kiapo mzuri naweza pata. Lakini hiyo wakati sijapata. Na mimi maisha yangu kutoka primary school, secondary school to university. Nimesikia na kitu moja. Kutoka niingie form 1. Mpaka pale nimetoka university saa hii. Mimi nimesoma na 300. Sasa ngapi? 300. Na 500 ilikiaje? Si kwenye nilikuwa naenda.